So challenge moja watu hufanya, ukianza biashara, unakuta mtu anachanganya personal content yake na ile content ya biashara. So inakuwa best recommended. Kama uko na biashara, tengeneza account ya biashara kando. Na kama uko na bado ile hiyo personal social media, hiyo pia ikuwe kando. Kwa hiyo personal social media yako, unaweza eka mambo yako na pia bado unaweza eka mambo ya biashara yako. But kwa ile ya biashara, hakikisha iko purely ya biashara. So unakuta challenge watu wengi wakianza social media, unakuta umepiga picha zako tofauti za entertainment, mambo tofauti yenye iko link na biashara yako, labda familia yako, personal life yako nyingi unaleta kwa the business account. So mtu akikuja kule business account anapotea kabla aelewe hii biashara ina deal na nini ama value yake, anakuta imechanganyikana excess. Yes. So ya biashara umejaribu kusema tu kama ni ya biashara ni ya biashara. Yes. Na create account ya biashara kando, hata nikisoma ile biashara inapelekana na ile jina ya biashara yako. Biashara kweli. Napenda. So in terms of sasa unapata some mtu ameanza biashara yake mwenyewe hataki kuimanage ama kurun hizo pages zake. That's why sana leta na the second party ndani ambao sasa labda ni management. After sasa ameleta management ndani ya pages zake, ni changes gani ataanza kudiscover na itatake how long? So kila biashara iko na different experiences ikikuja to management. But kitu muhimu kwanza, kama uko na professional social media manager ama digital marketing executive, kwanza ata create ile strategy ya content yako. Hiyo ndio kwa tofauti kubwa. And then ana avoid hiyo kuwa random kila wakati, because ukiwa mwenye biashara saa zingine ni ngumu kufocus on kitu moja. Ukikuta leo unauza, kesho uko marketing, kesho uko technical. So pale social media yako itakuwa very accurate ama watu tunasema inakuwa personalized to the business. So ukiwa na ule social media manager ama account manager, anaweza create strategy based on zile goals mnataka kuachieve. Kwa kila biashara iko na goals tofauti. Unaweza kuta goal yenu ya sahi ni awareness. So ile content atatengeneza ama ataplan itakuwa based on ku create awareness ya brand yako.